Bwana Yesu Kristo asifiwe. Napenda kuchukua fursa hii kukupongeza tena Jumapili leo ambao uliamua kuchukua hatua ukaenda kwenye nyumba ya Bwana kwa ajili ya kumwabudu. Biblia inasema msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo kawaida watakatifu. Tabia mojawapo ya Mkristo ni kukusanyika pamoja. Yesu Kristo alijenga kanisa, akumjenga mtu. Kwenye umoja kuna neema nyingi za Mungu. Zaburi 133 nasema ni jambo jema ndugu wakaa pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta tirikao katika ndevu za Aroni pindo la vazi lake. Anasema na uko Bwana ndiko alikuamuru baraka. Kwa hiyo unapoenda kwenye umoja ndipo Mungu anaonekana. Na inaonyesha maturity, uvumilivu na kuweza kuishi na watu wengine. Mchana leo tulikuwa pia na ibada mlima wa maombi Success Chapel Zinje Dodoma. Ibada ilianza saa 3 na somo kubwa ambalo tumejifunza leo ni hekima ya kung'ara na kuzidi kung'ara. Hekima ya kung'ara na kuzidi kung'ara. Napenda utambue kwamba Mungu alimuumba mwanadamu ili aweze kumiliki. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26-27 kinasema wazi kwamba kusudi kubwa la kuumba mwanadamu ni kumiliki. Akukusudia kumtesa mwanadamu. Akukusudia kumletea shida na maumivu mwanadamu. Alikusudia mwanadamu aishi kwa amani, aweze kufurahia umbaji wa Mungu alimwekea. Lakini dhambi karibu. Pamoja na hao Yesu Kristo alikuja ili tuna uzima. Na uzima tunao tele. Ndio siri yetu. Ndio ujasiri wetu. Ndio baraka yetu. Sasa makusudi ya Mungu ni kwamba mwanadamu atoke utukufu kwenda utukufu. Ang'ae na azidi kung'ara. Ukiangalia kwa mbali, taa iliyoko mbali, unapoiangalia kwa mbali inaonekana kama mwanga mdogo. Unapozidi kuisogelea inazidi kung'aa. Na ndio Mkristo anatakiwa na maisha hayo. Watu wakikuona waone mng'aro wa Kristo. Wanapozidi kuishi na wewe waone tabia za Yesu ndani yako. Bahati mbaya sio hivyo. Tunafanyaje sasa? Labda cha kwanza tuangalie ahadi ya kung'ara. Iko katika kitabu gani? Hebu kwa pamoja tuweze kufungua kitabu cha Mithali ile sura ya 4 mstari wa 18. Mithali sura ya 4 mstari wa 18. Ndipo tunapopata kuhusu kile ambacho Mungu ameahidi kuhusu maisha ya kung'ara kwa mwanadamu. Mithali sura ya 4 mstari ule wa 18 nitasoma. Anasema bali njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'ara, kung'aa hata mchana mkamilifu. Mungu anapozidi kujidhihirisha kwako, inategemewa utang'aa kwa sababu ya hekima ya Mungu. Yusufu alitoka kwenye mng'ao wa usiboi, akatiwa gerezani, akaenda kupata mng'ao wa utukufu. Na ndivyo maisha ya watu wengi yanapopitia. Ni mpango wa Mungu akubariki, na jua makusudi na kuwazia. Si mambo mabaya, ni mambo mema, kukupa wewe matumaini siku zako za mwisho. Ni mpango wa Mungu uendelee kung'aa na kuwa na matumaini mapya kila siku. Lakini anasema kwamba njia, anasema kuhusu njia, anasema bali njia mwenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Swali ni kwamba unawezaje kung'aa hata mchana mkamilifu? Vitu gani vya kuzingatia? Mambo gani ya msingi? Paka anaongea habari za mchana mkamilifu. Kwamba nia kubwa Kristo ni kufanya kanisa ambalo litakuwa limekamilika. Tuandikie tufanyeje ili tuweze kung'aa. Mpendwa katika Bwana, majibu ya maswali yao magumu yanapatikana katika kitabu cha Mithali sura ya 4, na ndipo tutakapotembea. Naomba tuanze na Mithali sura ya 4 mstari wa 2 ambapo anasema
kwa kuwa nawapa mafundisho, anasema, labda nianzie mstari wa kwanza, wanangu yasikilizeni mausia baba yenu, tegeni sikio upate kujua ufahamu, kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri, msiache sheria yangu. Kwa hatua ya kwanza kuna kumsikiliza Bwana. Unamsikilizaje Bwana kwa kusoma neno lake? Unamsikilizaje Bwana kwa kukumbuka ndoto zake? Unamsikilizaje Bwana kwa kusikiliza mahubiri? Mungu anaongea siku zote. Kwa hatua ya kwanza ni kuweza kupata mafundisho mazuri ambayo atakufanya uweze kumsikia Mungu. Na hiyo ni hatua ya kwanza kabisa kuweza kunao. Hatua ya pili. Nimekwambia leo tunatembea na Mithali sura ya 4. Ukisoma Mithali sura ya 4 mstari wa 4, inaongelea umuhimu wa kutengeneza tabia njema ili uzidi kunao. Mithali 4 mstari anasema, naye akanifundisha akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi. Kunahitaji kuwa na tabia ya kuyahifadhi maneno ya Mungu na kushika amri za Mungu, ndipo ambapo utaweza kuishi. Maana ukisoma kwa makini anasema, naye akanifundisha akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu. Kwa kuna swala la kuweza kuhifadhi maneno ya Mungu ambayo litakusaidia kwa ajili ya kuishi maisha marefu. Lakini ukisoma Mithali 4 mstari wa 5 inatueleza kuhusu kuwa na mtazamo mwema na Mungu wako. Naomba nisome. Anasema, jipatie hekima, jipatie ufahamu, usiusahau wala usiyakatae maneno ya kinywa changu. Maisha kama ni kupata, pata hekima. Kama ni kupata, pata ufahamu. Na hivyo inakuja kwa kupata maarifa. Kwa jambo la tatu, ili uweze kuwa na maisha yenye mng'ao, ni lazima utafute hekima. Sasa naomba nikwambie wazi, hekima itafutwe. Hekima unaomba Mungu anakupa. Ila ufahamu ambao unatokana na maarifa unatafuta. Una thamani kuliko pesa na dhahabu. Na una thamani kubwa. Ndio maana ukiangalia ile mstari wa 4:5 nasema, moyo wako uyahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaweze kuishi. Lakini nasema mstari wa 5, jipatie hekima, jipatie ufahamu, usiusahau wala usiyakatae maneno ya kinywa changu. Kwa ni muhimu sana kuweza kutafuta maarifa ili upate ufahamu, na umuombe Mungu akupe hekima ili kuweza kuendelea kwa namna yao. Lakini Mithali sura 4 mstari wa 9 inatuelezea swala lingine la msingi sana. Anasema, atakupa neema kuwa kilemba kichwani na kukilimia taji nzuri. Mwanangu sikiliza, mstari wa 10, sikiliza na kupokea kauli zangu, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi. Kwa kuna ahadi hapo, ukisikiliza kauli za Mungu, umeenda kanisani leo, ukiulizwa kanisani umejifunza nini, ujui. Ninakuomba, ukienda kanisani wakati ujao, kaandike. Unaingia darasani, Yesu anasema, nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Kuwa mwanafunzi, mwanafunzi bora anaandika. Kwa nini? Ili mafundisho ya Mungu asiyasahau. Kwa sababu nini anasema, mwanangu sikiza, ile mstari wa 4:10. Sikiza na kuzipokea kauli zangu. Faida yake ni nini? Miaka ya maisha yako itakuwa mingi. Unahitaji kuishi maisha marefu. Unahitaji kuishi maisha ya ushindi. Amua kusikiliza kauli za Bwana kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Anasema, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi. Sasa hilo ndio msingi sana. Na ndio maana mstari wa 11, 4:11, 12 na 13 nitasoma. Anasema, nimekufundisha katika njia ya hekima. Nimekuongoza katika mapito nyofu. Uendapo hatua zako hazitadhikika, wala ukipiga mbio hautajikwaa. Mkamate sana elimu. Usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako.
konda kufukua kung'aa, mpendwa katika Bwana. Maandiko yanakupata yanakuelekeza uweze kumkamata mtu anaitwa elimu. Elimu anakupa elimu ili ikupe wewe ufahamu. Ufahamu, ukishakuwa na elimu na ufahamu, knowledge and understanding, unahitaji kitu kinaitwa hekima. Hekima auitafuti. Hekima unamuomba Mungu anakuachia. Ndio maana mtu alikuwa na hekima kupita wote duniani, nilikwambia Suleiman. Alipopewa hekima akaanza kutafuta elimu. Alisearch elimu za aina zote. Alafu Mungu akamzidishia na ile hekima, akawa mtu ambaye alikuwa sio wa kawaida, akawa mtu ambaye ni wa tofauti. Jambo la sita. Ukisoma Mithali sura 4 mstari wa 13 anasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako. Kamata maarifa, tafuta sababu yoyote ya kupata ufahamu. Anasema uzima wako wewe uko katika elimu. Sasa kuna watu wanachanganya mambo, wanasema elimu unajua ni lazima tu ya dini. Elimu zote ni za Mungu. Aliumba dunia akagundua mwanadamu amejengwa na skeleton ni Mungu. Ndio maana tupa mafarifa kuona. Aliweza kuweka umeme, leo tuna rekodi, ni Mungu. Kwa Mungu ana uwezo wa kufungua akili yako ukajua mambo mengi sana. Lakini unahitaji hekima ili ujue kusudi na sababu na kuweza kupona. Lakini pia ukiangalia kwa makini, jambo la saba linaanza kufanya ukaweza kung'aa na kung'aa maishani ni kutumia neno kwa ajili ya uponyaji. Kitabu cha Mithali sura 4 mstari 23 anasema linda sana moyo wako kuliko vyote uendavyo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Turudi nyuma kidogo 22 anasema mwanangu sikilini, mwanangu sikiza maneno yangu, tega sikio lako na uzisikie sauti zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya katika mwili wao wote. Namalizia 23. Linda moyo wako kwa vitu kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako. Kuna nguvu katika kukumbuka neno la Mungu katika moyo wako. Unapoamua kulichukulia kwa umakini neno la Mungu, kuna neema inatembea katika maisha yako. Kuna nguvu inaingia katika maisha yako ambayo inakusaidia kuwa mtu ambaye sio kawaida na kuwa tofauti. Jambo la nane. Kitabu cha Mithali sura 4 mstari wa 23 anasema linda sana moyo wako uliko tuendao, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kuwa makini na moyo wako. Usikubali kusikiliza moyo sana. Uwe na uwezo pia kufikiria ili usimtende Mungu dhambi. Moyo una ugonjwa wa kufisha na umejaa udanganyifu mwingi. Kwa kumalizia, Mithali 4:24 inasema kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotoe uiweke mbali nawe. Jambo la mwisho kuweza kung'aa, kuwa makini unaongea nini. Jua wakati gani uongee nini, wakati gani usiongee. Kwa kinywa chako utaishi, kwa kinywa chako utakufa. Kwa jitahidi sana kuwa na kinywa ambacho kinataja wema wa Mungu. Usimnenee mwanadamu yoyote mabaya. Inapobidi kuwa mkimya badala ya kuwa na haraka ya kuongea. Kuwa msikilizaji zaidi ya kuwa mtu ambaye unasikilizwa. Itakusaidia sana katika maisha. Unapokuwa umetulia na ukimya, Biblia inasema kwamba katika kinywa cha mtu kunaweza kutokea uzima au kifo. Kwa unapozidi kuwa mtu ambaye una maneno mengi, unaweza kujitengenezea kifo, kwa sababu katika maneno mengi hapakosi uovu. Hesabu maneno unaongea. Ukiangalia wanyama, ndege, mbwa, ng'ombe, huwa waongee. Lakini mambo yanakwenda. Kama ukiweza kufika hatua hiyo, jambo jema.
kwa siku ya leo yatosha kujifunza ya mambo kumi ya msingi sana, kukusaidia ili kuweza kujua namna gani unaweza kung'ara na kuzidi kung'ara maisha. Jambo lolote mkono wako utakolifanya kupata nguvu ya kulitenda, litende kwa nguvu zako zote, kwa maana ujui kama itakuwepo kuzimu ndani. Nakupenda na kushukuru sana kuweza kunisikiliza mchana leo. Mungu endelee kubariki. Tuone tena Jumapili ijayo. Naitwa Mchungaji Sako Meruk wa Kanisa Success Chapel Zijiokopina. Nakukaribisha Jumapili ijayo katika ibada. Ibada zetu zinaanza saa 3 kamili asubuhi. Kuna basi la kutoka Machina Complex kuja kanisani. Nategemea nikuone. Mungu akubariki sana.